Shit, not remember. Ah, yes. Unajua hata hii suti nimehaya. Usijaribu kunikataa. So this is not how you dress. Ulihaya suti. Mbona ukuvaa yako? Yes, niambie sasa. Mimi natakachali akona ameunga. Umeunga? Nakamsa ameunga. Hata nikuja nayo ndio iunga hapa. Sitanipikia nayo ugali. Tabia hiyo ni ya Waluya. I like partying. Do you like party? Birthday party zote za watu hii kwa hii mtaa. Yoshie ba. Zina kitu tutaenda. Make yake my gay guy. Nakasirika kwa nini? Usiniulize kwa nini. Sababu utanizingua. Nitaka junge na mimi. Kama ni pesa we kunywa tanunua. Mimi mwanzo sikuamini. Nikajuaga vya